mimi kama chairman nimesema niite mkutano ambao unaenda kuleta watu sasa kwa ANC na kaunti nzima. Kaunti nzima tumetembea katika kila wodi tukifanya restructuring na tukitafuta candidates wetu. Leo hii tumefurahishwa sana kwa sababu tuko na MCAs wetu ambao wamekuwa kwa chama cha ODM na ni sitting MCAs, na pia officials wa chama cha ODM ambao wamekubali kujiunga na chama chetu kwa sababu ya maadili na ile sera ambayo sisi tunauza ya uchumi bora, pesa mfukoni, kazi ni kazi. Na tuko na mheshimiwa ambaye amekuwa chief whip katika assembly yetu, na pia amekuwa chairman wa Navaholo ODM branch, anaitwa mheshimiwa Kosi, amejiunga na sisi leo hapo. Wapi tunakuja mheshimiwa? Tuko na mheshimiwa Jason kutoka Malava kule Chemuche, amekuwa kwa chama cha ODM, sasa amejiunga na chama cha ANC. Wapi makofi ya mheshimiwa? Tuko na mheshimiwa ambaye amekuwa women league chair na pia mheshimiwa MCA wa governor Oparanya. Yay! Kule Butere, mheshimiwa mama Christine pia amejiunga na sisi. Kwisha! Chini, rusha chini. Mnaweka chini ndio inaonekana. Kwisha! Mnaweka chini, karibu. Mheshimiwa Jason. ODM kwisha. Mheshimiwa Jason, na wewe hii kofi yako inaimezeka hii ODM mainzi makofi yako. Kwa nyingine kwa zingine. Kama member wako na kofia hivi. Kwisha. Hapo chini. Karibu kabisa kwa chama ndugu. Haya, kuna mwingine hapa. Hii umeosha sana. ODM kwisha. Nakuletea nyingine. Asante sana. Mheshimiwa wengine ndio. Thank you. Kuja. Yes. Aya, ODM winner. Asante. Niko mwingine hapa. Hii ni mpya kidogo. ODM winner. Asante kabisa. Aya, niko mwingine. Hey. Yeye ni atoe sema. Winner. Kwa chama. Nasema kielewa.